walio kuombea mabaya, walio kuwazia mabaya, na walio tamani kwamba mabaya yapate. Maneno yao yatatimia tu iwapo utayaamini na kuyaeka katika moyo wako. Ila wakati utakapofahamu kwamba yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule aliye ndani yao, basi mabaya yao yatabadilika kuwa mazuri kwako. Laana zao zitabadilika kuwa baraka. Chuki yao itabadilika kuwa upendo. Na mawazo yao kwamba uanguke yatabadilika kuwa nguvu ya kukuinua kwenda juu. Hivyo usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Yule aliye mkuu ndani yako